lakini ukweli kwamba hujui Mungu, wameishi na chuki na wivu mpaka wengine wameuana hata kwa mashamba, kwa mali za dunia, lakini bado wanaishi kanisani. Hawa watu wanamwabudu Mungu. Unajua hizi muabudu Mungu na chuki. Kama una chuki, wewe ni muabudu wa shetani. Na shetani ni baba yako. Kwa sababu yalikuwa na chuki tangu mwanzo. Na ndio unaona leo hii wewe kupenda mwanadamu wenzako ngumu. Kusaidia mwanadamu wenzako ngumu sana. Aidha ukimsaidia unataka uitwe mzuri. Sasa tunasaidia kwa sababu unasaidia. Sio lazima nikuambie ukweli. Ama sadaka yako baadaye, neno la Mungu kwanza. Maana kinachohitajika ni roho yako, si pesa yako. Tunapatana? Kama ulikuwa unataka pesa, usingeokoka na pesa. Patie Mungu pesa kuokoe. Alafu mwambie wewe, hii pesa nilete, naona ni kama si make profit kwa salvation. Wanalipisha? Vipofu. Watu ambao walikataa kufuata neno la Mungu. Sema mimi najua, kuna mtu najua alilipa pesa ndio akaokoka. Nalipatia pasta fulani, mbona siwezi mtaja jina. Sasa mtu ameokoka baadaye anakuja kuuliza tukiwa TAG. Atunajua mimi, pasta fulani aliniambia nipatie 1200 ndio aniongoze kwa wokovu. Na alilipa 1200. Nikamsa kwamba hiyo wapi imeandikwa mtu analipa ndio aokoke. Ndio nimesema hiyo nikakumbuka. Yuko mzee fulani mingia kanisani akapata na pasta, najua kuongea. Mbona najua hata hii maisha. Usipolima huwezi vuna. Na Mungu najua ndio akubariki, na wewe lazima umbarikie. So naona Yesu alimwaga damu yake ndio uokoke. Sasa akumwaga damu yake bure, lazima na wewe ufanye nini? Ugaramie. Vile wahubiri manafiki wanaambia watu saa hii tunavunja madhabahu ndio tujenge madhabahu. Ati lazima tuvunje madhabahu ya kwe? Ama? Ati Gideon ilibidi avunje madhabahu ya baba yake, na hakuvunja bure, ilibidi atoe nini? Sadaka. Lazima na wewe utoe sadaka ya maana ndio tuvunje madhabahu ambayo imefunga maisha yako. Mnadanganywa. That is nonsense. Yesu hajasema hivyo. Damu yake ndiyo inavunja madhabahu kwa maisha. Yes. Damu yake pale Kalivari. Unahitaji kumpatia mtu pesa. Na wengine wanaambiwa sijui ati kuweka wakfu. Mnahitaji kwa Kiingereza? Dedication. Dedicate your business, ni pesa yako wanataka. Dedicate your marriage, ni pesa yako wanataka. Nonsense. Dedicate your spouse. Atakucheza. Udedicate hata kama amekwenda nje ya ndoa, ataenda tu. Ati dedicate nyumba yako, dedicate shamba yako. Kama ana dedicate free kwa YouTube, nakwambia wacha wa dedicate. Lakini kama anakuitisha pesa, kimbia. Fanya nini? Toroka. Tunapatana? Tulidedicate na damu ya nani? Yesu. Tukishaokoka tumefanyika wana wa nani? Full stop. Dedicate sijui nini. Hawa ni watu wanapeleka watu wa Mungu jana. Asioni haya kusema hivyo. Wanafaa kuambie uache dhambi, uache njia mbaya, umwabudu Mungu kwa roho na kweli. Si tuliambiwa hivyo? Na kumwabudu Mungu tumeambiwa ni upendo, na hizo vitu ambazo tunasoma moja baada ya nyingine. Zaburi. Utamwabudu Mungu kwa zaburi. Ama? Na sasa kama unaabudu Mungu kwa matusi na kuongea vibaya, huyo ni Mungu? Yo, kuna watu wanamwabudu Mungu mbe nicheze. Mimi tampasha, nilimsomea. Na kesho Jumapili yako kanisa? Mchungaji Bwana asifiwe. Na kwa ploti, ulipasha watu. Na unajiita? Wapendwa tuache. Tumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tuwe na zaburi. Tumwabudu Mungu kwa zaburi. Tunajiita wa Kristo na tunamchezea Mungu. Hii ni Ukristo gani? Unadai unamwamini Mungu na unamuasi Mungu. Wewe unajua Mungu naye muabudu kweli? Ukijua Mungu utajitenga na uovu. Tunapatana? Jambo lingine tunaambiwa Mkristo kumwabudu Mungu, tamwabudu kwa ukarimu. Hii ukarimu hata waadui pia
wanafanyanga, si ndio? Hata wabudu shetani wanakuanga wakarimu. Hata huyo baba yao Ibilisi pia ni sana. Ikifika kwa ukarimu, Mkristo anaabudu kwa ukarimu wa kweli. Ukarimu wa ye wa Yesu. Ukarimu wa Ibilisi si ndio ana expect kile kutoka kwako. Na ukarimu wa Yesu ni you give free. Unapeana na usitake kitu. Kama wewe ni ule unapeana kwa ukarimu lakini unataka kitu, sifa fulani, wakuone wewe mzuri, si ukarimu wa Yesu au muabudu Mungu kwa njia ambayo inastahili. Alafu Mkristo kumwabudu Mungu ni kuombea wanao muudi. Eh? Na kama wewe ni Mkristo, uwezi ombea mtu ambaye amekukasirisha. Eh? Mtu amekuudhi. Wewe unamwabudu Mungu kweli? Hapana. Wale watu wanaambia wangu hao tunaenda kuombea adui yako akufe. Huyo mtu anakudanganya. Huyo mtu si mtu wa Mungu. Biblia inasema tuwapende maadui zetu na tuwaombee wanaotuudhi. So kama unataka kumwabudu Mungu kwa njia nzuri, ni kuombea mtu ambaye amekuudhi. Piga magoti, msii Bwana amlinde na amsaidie ajue njia za nani? Yes. Alafu mtu anakuambia ombea adui yako akufe. Zaburi inasemaje? Bwana atandaa meza mbele ya watesi wangu. Yes. Sasa wakikufa, meza itaandaliwa kwa nani? Na adui yako limuua. Unadanganywa. Tunapatana? Amen. Kwa hivyo tutamwabudu Mungu kwa matendo, si kwa maneno. Na matendo yako yanaonyesha ni Mungu gani wewe unaabudu. So wewe kwenda kanisani, ujiite sijui mshirika wa kanisa fulani, angalia matendo yako kama yanaambatana na neno la nani? La Mungu. Unaweza kuwa unaishi kanisani na moto unakungojea. Jehanamu imetulia inangoja siku utafanya nini? Utafika. Na jehanamu si mahali pazuri, ukweli moto upo. Usidanganywe na mtu. Kimbiza uzima wa milele badala ya kukimbizana na mali, kwa sababu utaiacha. Penda wanadamu wenzako wathamini, kwa sababu ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Shetani anachukia wanadamu, ndio naona wanaomwabudu na wataka kitu ya kwanza wawe wanadamu wenzao. Sivyo ndio wanafanya? Ili upate mali, unaua mtu, ili upandishwe cheo, ili kanisa lako lijae, unatoa watu wa Mungu sadaka. Alafu mnajenga madhabahu yaliyooza ndani ya mahekalu. Wanatengeneza madhabahu usiku, wanafanya vitu ambavyo havistahili. Ndio makanisa yajae watu. Hatumfanyi Mungu kazi. Amen? Tunapatana. Tunaongelelea kuwa hekalu na nani? So unaweza kuwa hekalu la Mungu, na ukweli ni kwamba sisi hatukuwa tunajua kama sisi ni hekalu la nani? La Mungu. La Mungu. Na ndio sababu tunajipata tunafanya vitu ambazo hazimpendezi Mungu. Vitu ambazo Mungu anachukia tunajipata ndio tunafanya.